au sio yule? Shakutoroka. Ungetupisha kidogo, ulimkuta pembeni kabisa. Nilimkuta kule chumbani analamba sukari kidogo. Alikuwa na sugar hatari. Iko wapi ndugu yangu Mosa? Sio mstaarabu, ananikimbiaje? Taratibu afu wenge. Haya. Bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na mchezo mzuri siku ya leo. Tumekuwa na mwendelezo pia mzuri kutoka mchezo uliopita kuja mchezo huu. Tumefanikiwa alhamdulillah kushinda magoli 3 kwa bila mchezo leo, mchezo mgumu sana. Na niwapongeze sana technical bench ya Africans, kocha wetu Pedro na wasaidizi wake walifanya tathmini ya kutosha. Niwaambie tu sisi Yanga kushinda hii mechi leo imetuchukua mwezi mzima wa kuketi chini na kuwachunguza Pamba wanavyocheza, wanavyokaba, wanavyoshambulia, na tukawa na mpango mkakati wa kujiandaa kuja kucheza nao. Tupongeze sana players wetu, wamefanyia kazi kile ambacho mwalimu amekiona kwa Pamba na kimeweza kuleta majibu mazuri. Tumeweza kupata ushindi mwingine mzuri siku ya leo. Na baraza pia alikuwa mjanja, mapema tu akaswitch mfumo wake, mafuriko yakapungua. Lakini tulichompangia leo goli 5 sio zilikuwa zinafika kama angecheza vile ambavyo anacheza siku zote. Mwisho wa siku nimepongeza wachezaji wangu Ngambana, tumeondoka matokeo mazuri. Na kipekee niwashukuru sana mashabiki wa Yanga hapa Mwanza, wamekuja kwa wingi leo. Motivation imekuwa kubwa, mechi ngumu tumeiamua kikubwa na tumeondoka na matokeo mazuri mwisho wa siku. Damaro Day akiwa nyumbani kwao hapa Mwanza, amekuwa na kiwango kiasi gani kwa upande wako? Yes, yeye pamoja na wachezaji wenzake. Kwa sababu leo mimi ukiniuliza nani ni man of the match kwa Yanga, unaweza kupata kigumizi kwa sababu Muda akacheza vizuri, Okello kacheza vizuri, Max kacheza vizuri, Pacome kacheza vizuri, Duke amecheza vizuri, Asinki amecheza vizuri. Maana yake ni muunganiko wa timu leo umetusaidia kupata matokeo mazuri. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kwa Damaro alikuwa na upekee wake. Nafikiri mmemwona leo alikuwa na jitihada pia za kutafuta goli. Alikuwa anataka kuondoka hapa nyumbani kwao Mwanza akiwa amefunga goli. Lakini bahati mbaya shuti aliyopiga ilienda juu ya lango, na nafasi anayocheza ni nafasi ya chini. Kwa hiyo ilikuwa nadra kumuona akiwa anakuja juu mara kwa mara. Lakini kutoka yote alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Damaro Day pia imalizika vizuri. Uliwahi kumtaja Alan Okello kwamba watu wasio na haraka naye, taratibu wataona kile ambacho wanaweza kukionyesha uwanjani. Leo kocha wa Pamba amekili namna ambavyo amekuwa dosari kwa upande wao, namna ambavyo ameweza kutibua kikosi cha Pamba Jiji na kupoteana mazima na kushindwa kuelewa nini ambacho wachezaji wake wanakifanya. Ndio huyu Alan Okello ambaye Young Africans walikuwa wanamtaka bila shaka. Sisi tulikuwa hatuna mashaka na quality ya Alan Okello. Lakini tulikuwa tunajua unahitaji muda kuzoea ligi, unahitaji muda kuzoea wachezaji wenzako, kuzoea aina ya viwanja ambavyo tumetumia kwenye ligi yetu. Na tumpongeze pia Alan, huo muda hujachukua sana. Miezi michache tu tayari amesha click na amekuwa miongoni mwa wachezaji hatari. Tulichokipanga leo hapa kwa Pamba, nafasi Alan Okello ilikuwa haeleweki anacheza nafasi gani. Walipokuwa mpira kwa ajili ya kushambulia walikuwa wanamuona Okello. Maana yake tumetrain kwa muda kutengeneza hilo jambo na limekuwa manufaa mazuri kwa timu yetu. Hofu yangu ni moja tu, na nilipima niliseme hili wazi kabisa. Alan Okello jamani ni mtu kutoka Uganda. Ni Mganda huyu. Sije tena kesho na kesho kutwa wakaibuka wanasheria hapa wakaanza kusumbua viongozi kutaka kuuliza uraia wa Alan Okello. Huyu ni Mganda na hatuna mpango wa kumbadilisha uraia, na yeye hana mpango wa kubadilisha uraia. Kwa hiyo kwetu na amani, msije mkaa tena kusumbuana mara FIFA kama wanataka kuandika barua ya posa. Naandika barua ya FIFA wako wale. Waandika FIFA kama wanataka kuandikia barua za wakwe zako. Anasema issue ni deep. Okello ni Mganda na hatuna mchongo wa kumbadilisha uraia. Kwa watu wa relax, wasisumbuane. Taarifa mapema ndio ya wanafungika kuna namna ambavyo pengine wangewatia hasira. Hapana. Tulijua Mozi anafanya promotion kwa ajili ya kuleta watu uwanjani. Na jana usiku wakati nipo kwenye kituo cha redio nilimwambia kazi ambayo wewe unataka kuifanya kuna wenzako wameshindwa 14. Wameshindwa kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo wewe kwa sababu hujawahi kufungwa hapa Kirumba usijidanganye kama unaweza kuifunga Yanga. Yanga hii imepita katika kipindi kigumu, haikupoteza mchezo. Sembuse Yanga tumejipata sasa hivi tuje tupoteze mchezo na Pamba, ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani.
lakini tulimuelewa, alikuwa anafanya motivation na sisi tukahamasika na hamasa yao ambao walifanya, na mechi tutaka tuimalize mapema. Yaani kipindi cha kwanza ndani ya dakika 30 tulipanga si kama Yanga tuwe na goli 3. Na tukaanza mechi kwenye kasi ya juu, mpira ya kushtukiza mingi, tulikuwa tunaangalia madhaifu yao kwenye ulinzi. Bahati nzuri magoli yakanasa mawili. Hizi ilikuwa ni chuma 3 zinasa kipindi cha kwanza. Hali ya Depu ikoje? Maana hatujamuona uwanjani, kwa pengine kwa mashabiki ambao Depu bado mgonjwa. Prince Dube alikuwa anaweza kucheza, lakini daktari wameshauri aendelee kupumzika. Na sasa hivi hali iliyofikia sasa hivi tunaweza kuwaongezea wiki nyingine 2, Depu na Dube wakapumzika, kwa sababu ukishakuwa na Okelo ambaye anakuja kama Delima, ukawa na Pacome anakuja kama Rivado, wewe una haraka ya kuwa na washambuliaji tosha. Yes. Okelo anakuja kama Delima, kasoro Kibwenzi tu. Akitia na Kibwenzi ni Delima pure kabisa. Ukipata pale na Pacome ambaye anakuja kama Rivado, mambo yanatukumbusha Brazil zamani 98 2002 World Cup 2002 ndio walikuwa wanafanya kazi hatu. Kwa hiyo hawa Dube na Depu tunamwambia daktari, wewe endelea nao mdogo mdogo, hatuna haraka, watakapopona waje, lakini kama bado ni 90%, Okelo ataendelea kufanya hiyo kazi ya kushambulia na ataendelea kufunga magoli, tuweza magoli mpaka mwisho wa siku tutapata ubingwa wetu inshallah. Shukrani. Shukrani sana.